nchi kwa wafanyakazi. Yeye si mshe wa Waluhya. Kuanzia leo yeye ajue yeye si mshe. Nani alimchagua? Kuna wasee ambao wako hapa katika nchi hii. Nchi hii ya watoto. Hii nchi ya watoto inataka hivi. Tutakuwa na festival yetu. Ile tutakuwa nayo ambayo tunajua ni esume ya ambayo ni azama feast. Unasema nini wewe? Sasa mimi nasema hivi. Tuko tukuwekelea mkono. Huyu msaja mtabati tukamwekelea mkono. Majina ni James Amunza. Ngoja kwanza. Kuja hapa. Kwani nyinyi mnaweza suluhia mkutano ya Raila kukuja? Sisi hatuzui. Unataka kuja. Kuja.